Kevin, Kevo. Kevo. Kevin. I'm calling you. Uncle nasema aje tena hapo? Unajua vile ile kuna leta shida. Eh, leo na kuita. Fanya namna hii ni hapo jikoni kuna nini? Kuna chai iko na thermos. Uniletee na alafu pia unaweza nikujia na maji. Hako sasa yuko nitumatuma na ntia shani ambia mambo yako ya hizi ndogo ndogo hako. Ndogo ndogo gani? Tayari unainye tayari hako. Na bado unanganyezi ndogo ndogo. Sasa kucharaza ntia na niambia mambo vini ndogo ndogo. Hivo ndio ntia yako mekuambia. Ntia na niambia mesha niambia ripote. Tukia kwati nikuambia. Uwe ni mwanaume kama mimi. And let me tell you. Usikubali tu kila kitu na mambia na mama ata yu ntia yako. Ufikiri ni gospel truth. What I've gone through, unachapitia. Nimesikia asubuhi mkibishana akikwambia. Huko sikia nikisema niko mpaka na ubi. Bado unapigwa na hizi ndogo ndogo na bado uko na anti na bado una wanne alikuwa. Fanya namna hii. Wacha nikwambie kile. Alikuwa pala wewe. Karibu sasa. Osikweti unanitesa kama anti yako. Sikutesi yangu wewe hapa na mko mama. Listen, your aunt is my wife. Fanya namna hii. Mimi napeleka Australia this year. Ah, Australia gani yako? Songe mambo ya Australia. Uliambia sitaki utampeleka mpaka sasa hajaenda. Sasa tena unaniambia mimi. Yako nakupeleka uende kufanya. Unaenda kufanya udaktari. Ah, sitaki hapo. Hata hiyo chai ulikuwa unasema anko utajichukulia. Mimi siwezi. Kevo. Kevo. Nileta. Alphonse Makoha Makacha. Ndio mheshimiwa. Na nyangumi wa makofia. Yes, mheshimiwa. Mnashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 10 mwezi uliopita. Sorry, tulikuwa na ponda hapa hivi mheshimiwa, sijui kama mtaijaangalia. Peana karatasi, wacha kuniambia. Unasikia? Hizi ni setu. Peana. Okay. Na mlikubali vipi waingie na hizi ndani ya koti? Samahani mheshimiwa, alikuwa ameondoka na kwenye bond na bond. Sawa, alikuwa ameingia nazo. Weka huko. Unasikia? Unashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 10 mwezi uliopita. Mkiwa waendeshaji wa boda boda hii ambayo ni pikipiki na wengine wenu ambao hawako hapa kotini. Mlishirikiana na mkachukulia sheria mkononi na mkamshambulia bwana Undie kinyuka kuota, mkampiga na mkamuumiza. Mmekuwa mkifikishwa hapa mkikanusha mashtaka. Hii leo mnakubali ama bado mnakataa? Wewe mshtakiwa kwanza? Mimi bado sambulia mtu. Na wewe? Hata mimi sijasambulia mtu. Tunao mashahidi wamekuja leo. Mheshimiwa, mashahidi wako tayari? Hebu aite moja moja. Bwana Katasi, tuende kwanza. Kabisa. Shingoti. Majina yako kamili? Naitwa Haniel Karatasi. Haniel Karatasi. Wewe ni wa Tanzania? Mkristo. Wewe ni Mkristo? Ndio. Rudia maneno nyuma yangu. Mimi Haniel Karatasi? Mimi Haniel Karatasi. Na hapa ya kwamba? Hapa ya kwamba. Maneno nitakayosema mbele ya igoti? Maneno nitakayosema mbele ya igoti. Ni ukweli. Ukweli. Ukweli mtupu. Ukweli mtupu. Asante sana Haniel Karatasi. Bwana Haniel Karatasi. Ndio. Unafanya kazi gani, unaishi wapi? Naishi mtaa wa Bahati. Mimi ni hoka. Ni hoka. Nafanya kazi ya uchuuzi. Atueleze unachofahamu kuhusu na kesi ambayo iko mbele yetu. Hii kesi inaweza itwa muujiza ama eighth wonders. Eighth wonders. Wanda. Unamaanisha nini? Yaani vile watu walikuja. Juu ati gari ya pikipiki yao imeguzwa na mtu na gari. Nini kilifanyika ndio tukafikia? Accident. Mwenye gari aliguza pikipiki kidogo. Sasa ikawa ni makosa zaidi ati. Na huu mwenye pikipiki ndiye alitani vibaya. Unaelewa? Sasa ikawa wanaleta makosa yote kwa nani? Mwenye gari. Sasa wakaitana. Wakapiga masimu. Wakaja wamelia. So, nani wa kwanza alikuwa na muita hao wengine? Eh? Nani aliita hao wengine? Huyu jamaa. Mimi. Yeye ndiye aliambaye alikuwa ameguzwa. Hapana, ni mwenzake aliguzwa. Na hakuweza kutaka kujua nini kilifanyika. Hakutaka kujua. So baadaye nini kilifanyika walipoita hao wengine? Walitandika huyo mtu sana, wakamtandika. Ndio sasa polisi wakaja, wakachukua yule mtu wakampeleka hospitali. Wewe ulipoona pale, uliona nani alikuwa na shida? Walifanya kuna shida, walikuwa na makosa. Wewe tulia.
Unaenda wapi? Nataka kumwambia wewe. Hiyo ni kazi yako. Hapana. Kaa hapo. Mbona wewe haukuweza kuungana nao ili kuweza kupiga yule jamaa? Ni kama ujia hawa watu. Biashara yao ni biashara yao. Na biashara yao ya kupiga mtu, wewe wanakuita raia wa kando. Usiingilie. Unaweza tambua huyu jamaa ama hawa jamaa ambao walizo? Hawa wawili. Gani? Na wewe ungeweza kuita polisi? Singejaribu. Nikae wapi? Nikijaribu ati kuingilia, ati kusema wachani wachani. Polisi nasema hungeweza kuita polisi? Polisi, kuna watu waliwaita, wakaja. Kwa hivyo wewe kazi yako ni macho tu? Nisijulikane nime nini. Mshtakiwa wa kwanza? Uliza. Nina uliza wewe karatasi. Wewe na wewe si karatasi. Karatasi ni mtu wewe. Si mesema ni karatasi. Si mesema naitwa karatasi. Sasa karatasi mimi nauliza wewe. Wewe nasema tena wewe ni mchuzi. Wewe si mchuzi ya nini? Mchuzi. Wewe mchuzi ya kuku. Hoka, hoka. Hoka, hoka. Unaelewa Kiswahili, mchuuzi ni muuzaji wa reja reja wa barabarani, wachuuzi. Ama mchuzi kafiri. Kitu kidogo. We mshtakiwa pili hakuna cha mchuzi kafiri hapa. Mimi nauliza swali lingine. Mimi nauliza wewe, wewe umewahi kuendesha nduthi? Nani? Wewe. Siwezi jaribu. Alafu wewe unajua sheria ya barabara? Nduthi ndio nini? Nduthi ni ile inaitwa apiko. Wewe unajua kuendesha apiko ama nduthi ama bodaboda? Nimekuambia siwezi taka kujua. Ikiwa ukijua boda boda tabia ni yenu, siwezi taka. Wacha ikae. Sina ongea bari ya tabia, sina ulisa wewe. Wewe najua kuendesa. Wewe taongea na mna gani? Wewe siwezi taka kujua. Wewe najua kuendesa ndugu? Sijui. Alafu kwa nini wewe naongea bari ya seria ile wewe pana ileo? Wewe. Mshtakiwa pili? Niko na swali. Uliza. Nakuuliza na maana hivi. Wewe kuna pikipiki ilikupepa? Kuna pikipiki ilikupepa? Hapana. Hakuna. Kuna mahali wewe ulikuswa ama ulikongwa? Kama ni mimi sinimunganiua. Nakuuliza, ulikongwa? Kuna mahali ulikongwa? Hapana. Hapana. Kuna mahali wewe ulikusana na pikipiki na gari? Nani? Wewe. Sasa kugusana na pikipiki na gari ni nini? Wewe mama, wewe usiye. Lakini wewe uliza maswali ambayo yatakusaidia. Nakuuliza namna hivi. Kati ya mimi na huyu, nani alikonga hiyo kari? Ndiye akaita watu. Si unajua ni wewe. Sema ukweli ndugu yangu. Si unajua ni wewe. Sio barabara tunapitanga kila siku. Wacha kuuza mwenzako, ni wewe. My friend. Wewe ndio uligonga mwenzako. Si mimi nilikonga. Tuna shahidi mwingine. Kuna shahidi mwingine. Kuna shahidi mwingine wa polisi. Bangili ali barua yako anaaba ya kwamba maneno yale umeyatasema ndani ya koti ni ukweli, ukweli mtubu. Bibangili ali barua yako atueleze unachofahamu kuhusu na kisi. Ilikuwa watu wa bikibiki. Mmoja yao aliguswa na gari pale bande ya Juja. Ya kuguzwa akaanguka chini na akabiga simu watu yake wa bikibiki wakakuja wakaanza kustone hiyo gari ambayo alikuwa imemgusa. Nini inapaswa kufanyika kama kitendo kama kile kimefanyika pale? Anytime accident imefanyika. Musika, mwenye kugongwa na mwenye kugongana wanafaa tu kusimama na kungojea afisa ya traffic. Akuja amue hii maneno inaenda namna gani. Sawa, chukua toa mkono. Ndio. Mlifanya nini? Sisi alishika ili wenye tu sisi aliweza kushika ndo alishika na akafungulia au mashtaka. Na kuna nini ambayo inaweza onyesha kuwa hao ndio walikuwa mhusika pale kwa katika kile kitendo? Iko bidhaa yao iko hizi ma helmet ni baadhi ya exhibit ambazo sisi alibata. Mheshimiwa, ningeomba hii exhibit tumie kama kitakiwa kwanza na swali kwa shahidi. Okay, swali. Mimi nasikia wewe naitwa Bangili. Bangili, sema Bangili. Ati Bangili. Bangili. Sasa swali yangu ni wewe ulisema wewe ulipata watu mmepiga gari, si ndio? Ndio. Sasa watu ndio sisi. Akina nyinyi. Kwani sisi nyinyi na watu wengine wa pikipiki ambao ilitoroka. Wewe unajua watu sisi ni Fiat. Mingi, watu ni mingi. Sisi hapana mingi, sisi ni mbili tu. Nyinyi ndio sisi alimanage kushika. Kwa hivyo wewe uliamua kuonea sisi. Wewe ndio atakuwa funzo. Mshtakiwa wa pili? Niko na swali. Uliza. Bangili? Ndio. Nakuuliza tu namna hivi politely, wewe ni askari ambaye uko na uko intelligent, si ndio? Intelligent, si ndio? Wewe kusema tu kweli, ulipima hiyo makali na hiyo kali na pikipiki ulipata nani mwenye makosa?
Sasa hata sisi angepima namna gani? Sababu tayari kwa ile mawe. Sasa unaniuliza nyinyi mungepima namna gani? Na nyinyi ndio mnapima. Mawe tayari mawe ilikuwa ndani ya gari, ndani ya juu ya gari. Hata uwezi jua ile dent ya kwanza ni gani sababu nyinyi tayari alikuwa asharibu gari ya wenyewe. So okay, nauliza namna hivi. Between me and my colleague. Ni nani ulipata wakifanyia hiyo gari ama wakichapa huyo mtu? Ilikuwa nyinyi yote. Pikipiki ni yako? Hapana, ni yako. Hapana. Gari ni yako? Hapana. Si mtoto basi. Mtoka. Toka hapa, mama toka. Sina shahidi, shahidi mwingine. Hapana, shahidi mwingine mwisho. Abana Nick. Wakafunja mbafu mbili. Muse, majina yako kamili? Naitwa Gideon Ondiek Nyoka Kuota. Wewe ni watu gani? Ngoja kidogo. Ukisikia Gideon, si unajua Gideon? Gideon ni Mkristo. Na hata nilibatizwa nikaitwa Joshua. Sababu tulisema 2024 tunaelekea Kanaani. Sawa sawa. Tuendelee mkono hapo. Ndio namna hiyo. Haya, rudia maneno nyuma yangu. Ndio. Mimi Gideon Ondiek Nyoka Kuota. Mimi Gideon Ondiek Nyoka Kuota. Na hapa ya kwamba. Lakini bado limi yako ni mosito. Wewe sema ile kitu mimi nakwambia. Ndio. Na hapa ya kwamba. Na hapa ya kwamba. Maneno utakaosema mbele ya koti. Maneno ambayo tutasema mbele ya huko koti. Ni ukweli. Ni ukweli. Ukweli mtupu. Ni ukweli, mimi ndio nilichapwa. Gideon. Ndio. Ni ukweli mtupu. Ni ukweli mtupu. Haya. Asante, asante. Yes. Ndio. Unafanya kazi gani? Mimi ni mwanabiashara mazuri, but for the past miezi kadhaa tangu nilimwe, pole sana, imebidi sasa nikae ndani ya nyumba. Tueleze nini kilifanyika kuhusiana na kesi hii. Kuhusu hii kesi, mimi nilikuwa niko pande ya Juja. Sasa nikiwa mimi niko tuko barabara mzuri, kuna pikipiki alikuja akapitia ruka juu ya pavement. Pale wananchi nafaa kuwa na pita. Ukisema ulikuwa kwa barabara. Niko kwa barabara. Unatembea ya hapo Juja. Unatembea? Hapana, niko na gari. Mhm. Ukiwa pale barabarani nini kufanyika? Yes. Sasa jamaa ya nduthi pikipiki narukia huko kwa pavement, anarudi anarudi kwa barabara mara moja, mimi nikamuondokea. Mm-hmm. Kumuondokea bado alipita bado na nini? Na driver's mirror yangu ya left. Mm-hmm. Unaona? Sasa vile alipita na hiyo driver's mirror, mimi kabidi nisimamishe gari sababu hii mtu mbona anagonga gari yangu. Mhm. Yeye alikuwa mkubwa kosa. Sasa nikifika tu chini namna hii, kumbe jamaa ameitana. Mimi nilisikia, nilitandikwa, nilisikia wamefika watu mingi. Ameita watu wengine. Nilipigwa nikakanyagiwa hapo chini, dakika mwisho nikajaribu kurudi ndani ya gari. Hawa wawili sasa walinifuata mpaka ndani ya gari. Na bado hii mseo naona iko na nywele nyeupe. Ndio alinigonga. Alinikuja akasema tu akaniangalia. Akanigonga ngumi ya kwanza, alipo karudi kanisika, kanileta karibu. Akanipiga hedi. Huyu jamaa kichwa ngumu. Hii ndio amenipasua hapa. Mheshimiwa ni hayo tuko kwa. I think ni vile ameseka, mifupa yake pia ni ngumu. Sasa mheshimiwa. Mshtakiwa kwanza una swali? Iko swali. Ndio uliza. Mimi nauliza wewe. Wewe iko na dharau kiasi gani? Nilidharau nini? Kama wewe naangalia watu laiki, watu mwananchi, naona ile makosa wewe unafanya alafu hao wanakuja kupanish wewe. Wewe naweza sema ati sisi ndio lifanye hii makosa. Hiyo nasema uongo sababu wale wote mlikuja hapo ilikuwa ni watu ya boda boda na mlinipiga, polisi ndio aliniokoa. Mshtakiwa apige swali. Wewe una swali? Niko na swali. Uliza. Nakuuliza na mimi hivi mzee. Yeah. Kwa nini unakuja kutuwekelea sisi wawili hapa na ili hali wewe ulipikwa na mob justice? Hakuna kitu kama mob justice katika sheria. Ni mob injustice. Ndiyo, na ukweli ni kwamba hakuna watu ambao wengine walinipiga, ilikuwa ni nyinyi watu ya nduthi. Yes. Na ulisa na mna hivi. Hizo side mirror ambazo siko kwa side mirror yako ya kali. Ni za kunyoa ndefu ama ni za kuangalia watu? Hiyo ndio swali ninaweza kukuuliza. Wewe ndio nakuuliza, si nani alikuwa anaendesha gari? Wewe ulipita na vio na nini driver's mirror yangu. Yes.
ukakuja umepita nayo. Kwa nini? Wewe ndio ningekuuliza. Yes. Kwani ulikuwa uoni? Wewe ndio ulikuwa uoni, maana yake huko na side mirror mbili ambapo unaona mtu ya kutokea nyuma na mtu ya kutokea pande ya right, ya left nyuma. Na mimi nakuuliza wewe. Nakuuliza. Wewe kama mwendeshaji wa pikipiki, una haki ya kupita upande wa kushoto pale ambapo uonekani kando ya barabara? No! Na kwa nini ulikuwa unapita huko? Mimi nilipita right. Mbona usipite katika barabara pale unatakikana kupita? Lakini kwa nini mbona anadharau watu wa pikipiki, watu wa bodaboda? Kwa nini anadharau? Alikudharau vipi? Alinidharau akanisukuma na hiyo kali yake na hiyo wind speed yake. Mzee, heshimu koti. Na heshimu kabisa. Na umeapa ya kwamba utasema ukweli. Mimi nasema ukweli mheshimiwa. Wewe amesema lipi? Wewe utokee upande ya kushoto. Ndio. Ndio ukaja ukagusa gari yake tena kwa pavement kule watu wanatakiwa kutembea. Wacha tuongee na mama na wewe. Rudi huko. Ndio. Kwa nini usipite ile njia mnatakikana kupita? Lazima upite wrong side. No. Look here mheshimiwa, look here. Look here what? Look here the way the road how it comes. I was in my left. Now this guy, he did not see me when I was passing. Then he comes, he cuts the steering like this. Sinyamaze. Sinyamaze baka niongee mheshimiwa. Niongee ukweli. Unajua utaenda kukaa huko nje. Lazima niongee ukweli mheshimiwa. Kwa hivyo nikuweke huko nje ukae tumalize kesi. Ufungue ukiwa nje. Hapana. Lakini hii ni kuniokoa ni kwa sababu kipiki bwana. Tunashahidi mwingine. Mheshimiwa watu waliniumiza. Waacha sheria ifanye kazi yake. Sheria ifanye kazi yake. Alafu pia wewe usipotezee wakati. Si umeumia, katulie upone. Ile adhabu yetu. Washtakiwa. Mheshimiwa, kulingana na ushahidi koti imeonelea mna kesi ya kujibu. Mshtakiwa wa kwanza, majina yako yote kamili. Hata wewe. Mheshimiwa, mimi naitwa Nyangumi Kiboko ya Makopia. Nyangumi? Kiboko ya Makopia. Ndio jina lako kabisa. Ndio jina iko kwa kitambulisho. Wewe nyamasha kwanza. Ngoja. Unafanya kazi gani? Asante mheshimiwa. Mimi ni dereba ya bodaboda. Na unaishi wapi? Mimi naishi upande ya Ruiru. Ruiru huko. Ruiru huko chini. Endelea kujitetea. Mimi mheshimiwa, mimi lesekea iko watu natandika mtu ya gari. Sasa mimi akafika pale kuangalia ni watu gani. Mimi akakuta huyu mtu ya bodaboda kama mimi. Amejikasa natandika yule mtu kweli kweli. Mimi akajaribu kumwambia yeye, "Waje, hapana umisa hii mtu. Iko polisi itakuja kuamua hii kesi." Sikiliza. Huyu mtu akaambia mimi, "Hii watu ya gari na dharau sisi watu ya bodaboda. Wacha sisi utandike yeye. Mimi bado gusa yeye." Umesema yeye. Umesema sisi natandika yeye. Mimi bado gusa yeye. Kusema kweli mimi bado rusa mkono, bado rusa mawe, bado fanya makosa yote. Mheshimiwa, osamee mimi bado fanya. Osamee mimi. Wewe mshtakiwa pili, majina yako? Nanga Alphonse Makache Totumakoa mheshimiwa. Ongea Kiswahili. Kwa majina naitwa Alphonse Makache Totumakoa mheshimiwa. Unaishi wapi Alphonse? Hiyo pande tu ya wamesema mheshimiwa. Eh? Thika Road mheshimiwa. Thika Road where? Exactly where? Exactly kwa ile shimo tunafanyanga kazi mheshimiwa. Ndio, sehemu hiyo inaitwaje? Ruiru. Hii Thika Road kuna manini mita mingi. Huyu alisema ni Ruiru. Kwa hivyo ni hivyo. Si ni Ruiru, kwani nini nyingine? Kwa hivyo wewe ni mwendeshaji wa bodaboda pia? Sisi pato ni waendeshaji. Naweza kuelezea koti nini kitokea sasa? Na tutakoma kuendesha mheshimiwa. Sijawaambia mkome, nimekwambia ujitetee. Ndio mheshimiwa. Sasa hiyo siku mheshimiwa unasema huyu mtu alikuja akakongwa, akaumizwa mheshimiwa. Mimi wacha nikwambie ukweli. Mimi nilienda pale as a good Samaritan mheshimiwa kumsaidia huyu mtu akali asikongwe na hao watu wapota pota mheshimiwa, which means huyu alikuwa ndani na huyu ndiye alikuwa ringleader. Huyu ndio ringleader wenu? Huyu ndio mlikuwa naye? Ndio tulikuwa naye mheshimiwa. Na hiyo siku mimi sikukusa huyo msee hata kitoko. Huyu alikuwa anatupa mawe, anaambia wakina Joseph, chukueni ngweni hizo vio, ngweni hizo vio. Wakati ulikuwa unangoa vio hizi meno silingokea wapi? Silingokea wapi? Wewe na hizi za mbele silingokea wapi? Wewe ni ngoka kama mimi bado chini ya bwana. Acha kulekea. Kimya. Na usiniletee ukingoka.
Wewe mzee wewe. Ndio mheshimiwa. Unajua unaanza kukosa heshima hapa kotini. Ndio na teta fili kulienda mheshimiwa. Sasa hiyo ni kuteta ama ni kelele unapiga hapa? Anapinga kitu ambaye sikiliza mheshimiwa. Nyamaza. Umemaliza kujitetea? Nimemaliza mheshimiwa. Na unyamaze. Sahi. Kesho. Eh. Kiongozi wa mashtaka una jambo la kusema? Mheshimiwa, kumekuwa na utovu wa nidhamu ambapo kuna watu ambao ni waendeshaji pikipiki ama bodaboda ama jinsi wanavyojulikana kama nduthi. Unapata wanakosa kufuata zile sheria zimewekwa katika traffic sheria, na wakati kumetokea na kisa kama ambapo mmoja wao amegonga mtu ama kuna ajali, wanaita wengine wanaanza kupiga watu mheshimiwa, na pale unapata wanajeruhi mtu ambaye hana makosa, badala ya wao tu kuweza kumwachia askari wakifika pale wafanye kazi yao. Mheshimiwa, ningeomba koti hii imchukulie ama iwachukulie hatua kali za kisheria, ili iwe funzo kwa wale wote ambao wanatabia kama hii, kwa kuwa mheshimiwa ni watu kama hao ambao wanaharibia wale wengine kazi zao, na hili ni kazi ambayo inasaidia wengi kujikimu maishani. Ni hayo tu mheshimiwa. Washtakiwa. Sheria ile washtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 254. Katika kesi ambapo Alphonse Makoha Makacha na Nyangumi wa Makofia mnashtakiwa kwa kumshambulia bwana Undie Kinyuka Kota mkiwa waendeshaji wa pikipiki, yani bodaboda. Koti hii imesikiza kesi na pia kutilia nguvu shtaka hilo. Tumesikia ushahidi na kutetea kwenye. Ndio. Nitakiwa mfahamu ya kwamba katika barabara kuna sheria. Yeah. Na barabara ziko marked. Unaoneshwa hii ni barabara ya katikati ni ya kwenda moja kwa moja. Hii ni ya mwisho ni ya kupiga kona. Hii ya mwisho upya ni ya upande wa left. Hata pedestrians pia inakuanga kali. Kumbe unajua na unajifanya abnormal hapa. Kwa hivyo ikiwa utakuwa uko barabarani na huwezi kufuata sheria, aswa hawa watu wa bodaboda. Kwa hivyo iliwe funzo kwenu. Ndiyo. Na kwa wengine wenye tabia kama hiyo, hao watu wa kuendesha mapikipiki au sivyo bodaboda. Koti hii imewafunga kifungo cha mwaka moja na nusu na wewe kifungo cha mwaka moja na nusu. Na mkitoka hizo license zenu za hiyo bodaboda zichukuliwe. Msipewe ruhusa ya kuendesha bodaboda sasa tena. Maana unaonekana kwanza wewe ni mjeuri sana ukiwa kwa barabara. Mimi niongea tu mheshimiwa. Uongee na nani? Sasa hizo license mkitawala mheshimiwa. Tukitawala mkichukua tukinyang'anywa, bibi zetu na watoto wetu watakula wapi? Na sasa unajua vile ungefanya? Kabla hujafanya hicho kitendo ungefikiria hivyo. Na uko na siku 14 ya kurudisha appeal, kurudisha rufaa. Rufaa, si ndio? Na ukikosa kufanya hivyo utaendelea na kifungo. Okay, fanya hivi kwa hisani yako, kwa sababu nimeona wewe ni mtu ambaye uko na imani, yani roho ya kusaidia. Wewe enda uchukue watoto wangu na bibi yangu ukae nao mpaka siku ile mimi nitamaliza nini kifungo, ndio uwatoe tena mimi niende niwachukue. Askari wa koti, fanya kazi yako. Sichaongea kitu hapo. Hiyo ni upuzi. Ngoja wewe, naongea na mama. Huo ni upuzi. Ni upuzi.